na wakati unanunua dawa, soma ile karatasi inasema utachanganya dawa na maji kiasi gani. Ndio hilo ainyangwaicha ni ulivyo yote. Yeso amari na ardasi ajo kasi sinyaje yoni na bigyo ndo. Mindo rabiga na ngirumusumusu no ndirumusumusu ye. Demo straight. So amanga basi. Na pia uangalie zile tarehe nilikwambia za kuisha. Osi yake tabari shinyangwa chali. Bora hata ligini na hilo dulu akula hadi hata ligini na huyori. Hebu nije kwa dawa hii ambayo tunatumia inaitwa delete. Kama la si yeme ru niele henira na garaji delete la nyekiara. Delete ni dawa nzuri sana ya kuosha ng'ombe sababu inaua kupe, inaua fleas, inaua the tick in our fit of yacht. Erejara na gariwara na henuji delete. Sida inya na lenga mu. Eher maheri, neher mohi, lahe ondo grisasi, neher tunuri membo neme. Sisi moja tunaweka lita moja ya maji. Wale na henuji delete. Na wale sisi na bo. Nili ignore sisi na da dankare. Elita na bo, elita na dankare. Na hii mtungi ni ya lita 20. Wale na more lero ligiara ni nena ulo lita itikita. Kwa hivyo tumeweka CC 20. Erebeka kisinya ichani abiki CC 20 gram. Ele deri loli raidi gram. Kwa hivyo ni vizuri kusoma maagizo. Unaambiwa uongeze maji kiasi gani kwa dawa kiasi gani. Yeye kuna emi ndo kigilele amena. Eso maro idina hadasi nchere. Ejuri wale ankare kiasi na banji niru helagini CC ni na banji. Na kila ngombe kawaida technically inataka lita 5 za maji. Wana abiau ya dawa, sorry. Wana abia ku enkoiri ni suje ngire oldibo ishakino rengire nabo sasa hii kila ngire nabo bisuje igori bila lankai kila imet ni ngorai ngire nabo sasa hii si maji ni dawa ore rara migondo shala ne gure du ngare na raicha ni na hii ni lita 20 na lita hii si rigira meleha ni gondo shala kwa hivyo inahitaji ngombe ngapi kaja na ngishu na ishave ngurage le deri ngombe 4 alafu mzee anasema mzee no kila mtu anasema hivyo. Hii dawa ni nyingi, tuoshe ng'ombe yote. Yengine hiyo rinjara marango. Ano, kiasa bugere leheni. Enro mungu yume kumwa maesuda. Na ndiyo iko maana ya sisi kuja hapa kuambia. Hiyo ni koti imevaliwa ikiwa inaangalia na mnaile ingine. Inaroidu wala rabira urunda kira nyare. Ay mwengkobi sadu. Yejo bebo meja ngeni ndajogi. Elere nungu nangira nija. Nereji wala leni suje ngi huku umo. Nili wara mo anora moru hiyo borogori ni belege. Na yule belege na yule borogori ni hiyo. Na yule anataka ng'ombe zake ziwe na zifaulu na awache hasara ya dawa atafuata kama vile tunasema.